Wakazi eneo la Mkokoni Lamu Mashariki wanaitaka serikali kukarabati ngome iliyoporomoka katika eneo hilo takriban miaka sita iliyopita. Ngome hiyo inayozuia maji ya bahari imeporomoka na mara kwa mara maji ya bahari yamekuwa yakipanda na kuingia katika nyumba yao na kutatiza shughuli zao. Rahma Rashid anaarifu. Kijiji cha Mkokoni kiko umbali wa kilomita zaidi ya 150 kutoka kisiwa cha Amu. Boti la abiria linalazimika kutumia saa 8 kufika katika kijiji hicho kilichopakana na nchi ya Somalia. Tatizo sugu linalowakabili wenyeji kijiji hiki ni ngome iliyojengwa kuzuia maji ya bahari kuporomoka. Hii ngome ikajengwa, isiwo limejengwa, lakini haikumaliza mwaka mmoja isiwo likaporomoka. Sasa hii kuna miaka sita na tumejaribu kuomba ukarabati wa hii ngome lakini haujawahi kufaulu. Na inatuathiri paka, mnaona senge tunaweka mawe, unaona kama hapo pale tumeweka gogo la mnazi, maji huwa yanapanda, watu huja na spade wanaweka mchanga kuzuia, lakini huwa inapanda paka kwenye msikiti ndani kule. Nyoka pia zimekuwa zikijificha katika mapango ya mawe yaliyoporomoka na kusababisha taharuki kwa wakazi. Hata hivyo nyoka wako si kwamba watakuja. Vile ngome imekaa imecrack na ni rahisi nyoka kuingia kujificha hapo na kuathiri. Ikiwa ni mambo ya maji, maji yanaingia kama ile ya ziwi. Haina faida yoyote. Ni kitu kama imewekwa tu za show. Kila jua linapotua wenyeji hupata hofu zaidi, na hasa kunapokuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kwani ndio nyakati maji ya bahari upanda juu na kuingia nyumbani mwao na hata msikitini. Sengine inapanda usiku, maji watu wamelala, mnajikuta nyote mwaogelea ndani ya vitanda. Nawaambia kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kushughulikia, aweze kuangalia njia gani jamii ya Mkokoni itaweza kukaa salama katika kijiji chao wasiondoshwe na bahari. Wavuvi wamekuwa kikadiria hasara ya ndoana zao za uvuvi kuharibika kwa kunaswa na mawe ya ngome hiyo iliyoporomoka, ambayo pia imekuwa ikihatarisha maisha ya watoto wanapogelea. Alafu hapa sisi wanawake pia ni wavuvi wa hapa hapa karibu. Hasa kama hawa mawe yako umerusha, ndoana yako imeshikwa, ni hasara. Kuogelea ndo itoendoana, urudi ujue utapambana na mnyama gani ndani ya maji. Unaona tunajitafutia kila namna. Lakini sasa ngome kwetu ni hasara kubwa hivi ilivyo, kwa sababu si ngome hii, ni mfano wa ngome. Hii hapa ilivyo hapa ni kuhatarisha maisha mida wote. Vana vya kiapwani tunahamu, sababu vana ni vana. Mwana akipanda pale mwanandoa kinsukuma amekui ameshakuisha, tutachuna maiti chukadhike. Hofu kubwa ya wenyeji kutokana na kuporomoka kwa ngome hii ni usalama wa watoto wao, sawa na kijiji kuangamia, kwani maji ya bahari mara kwa mara yamekuwa panda kwenye makazi. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kijiji cha Mkokoni Lamu Mashariki, langu jina ni Rahma Rashid.